Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Pengine umesikia taarifa ya msiba wa mzee Hashim Kambi, mmoja mwigizaji mkongwe sana. Na kama haujasikia basi umeweza kusikia hapa katika hii channel ya Bongo Super Media kwamba mzee wetu amefariki. Sasa katika video hii mtazamaji Bongo Super Media, wewe tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Tutaangaza historia yake mzee huyu, lakini pia tutakwenda kuangaza chanzo cha kifo chake, nini hasa ni sababu, na mwisho kabisa tutaweza kuangalia maoni ya watu walioguswa na msiba huu mzito kweli kweli. Tasnia imepoteza moja ya mtu muhimu sana katika tasnia ya uigizaji. Cha kufanya ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mtazamaji, na bila kupoteza muda, wacha nianze historia ya mzee wetu. Kama unafuatilia sana ya filamu nchini Tanzania, sina wasiwasi ya kwamba hiyo sura unayoitazama hapo unaifahamu vizuri sana. Unachoweza kuwa haukijui ni jina lake, sababu pamoja na kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii katika tasnia ya filamu ambao tunaweza kuwaweka katika lile kundi la wasanii makini na wasanii bora sana, lakini yeye hupenda kubaki low profile. Kwa maana yake mzee huyo hakupenda kufahamika zaidi, yani huwa anakuwa chini, lakini kazi zake ndio zinaongea zaidi. Bila shaka utakubaliana na mimi nikisema uigizaji wake ni ule ambao hauna papara. Pengine hii inatokana na nafasi ambazo huwa anacheza, ni roles anazopatiwa na anazikabili vizuri kweli kweli. Huyu mzee alikuwa na kipaji kikubwa kweli kweli cha uigizaji. Jina lake kamili anaitwa Hashim Kambi. Wengi wanapenda kumuita mzee Kambi ama kumuita mzee Hashim Kambi. Yote hayo ni majina yake. Taarifa zinaeleza kwamba alizaliwa mnamo tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka wa 1961. Yani alizaliwa muda mfupi tu kabla ya uhuru wa Tanganyika. Kwa maana yake kazaliwa mwaka 61. Hapo 61 kuna watu hawajazaliwa miaka hiyo. Pengine mtazamaji Bongo Super Media, wakati mzee wetu anazaliwa, wewe ulikuwa bado hata haujafikiriwa kuja katika uso wa dunia, lakini mzee wetu ndio amezaliwa. Hivyo mzee wetu amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 65. Bado umri ulikuwa unaruhusu kabisa, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Mtazamaji, sehemu ambapo amezaliwa mzee wetu ni mkoani Morogoro, na alianza uigizaji taarifa zinaeleza kwamba alianza miaka 1999 baada ya kuchaguliwa na msanii Singo Mtambalike ama Richie kushiriki katika igizo liloitwa Uhondo wa Ngoma uliorushwa na kituo cha televisheni cha kipindi hicho TBC. Huo ndio ukawa mwanzo wa fani ya mzee wetu katika uigizaji. Mpaka leo Hashim Kambi ameshiriki katika filamu nyingi sana. Mimi nakutajia tu filamu zake chache kati ya nyingi ambazo ameshiriki mzee wetu. Ameshiriki filamu inaitwa Simu ya Kifo. Alicheza vizuri kweli kweli humo. Lakini pia amecheza filamu inaitwa Kipusa. Akacheza filamu inaitwa The Lost Twins. Hii wapenzi wa filamu wanaikumbuka ile filamu aliyocheza na marehemu Steven Kanumba, ambapo katika filamu hiyo kulikuwa kuna mapacha wawili. Mmoja aliibwa akawa anaishi katika maisha ya kifahari, maisha ya kidunia. Mmoja akabaki kwa wazazi, na wazazi ndio wao kina mzee Kambi. Wakaishi naye vizuri kweli kweli, na mwisho wa siku huyo akawa ni mlokole. Mwingine alioibwa akawa anaishi maisha ya kisistadu. Kwa hivyo kwa wale wanaofuatilia wanaifahamu filamu hiyo. Lakini pia akacheza filamu inaitwa Kipuri, akacheza filamu inaitwa Huadiswa, akacheza Honeymoon, akacheza Surprise, akacheza Leap of Stars, Missed Call na nyingine nyingi kama Silent Killer na nyinginezo. Hizo ni filamu chache kati ya nyingi ambazo mzee wetu amecheza enzi ya uhai wake, hadi katika filamu za hivi sasa za vijana ambao wanaigiza filamu wanaweka YouTube kama Kelvin. Mzee huyu alitokea katika filamu ya Penzi la Mtoto wa Bosi, moja ya filamu bora sana ambayo anaicheza Kelvin. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, taarifa yake imepostiwa na Madebe Lidai katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Amesikitika kweli kweli. Akaandika kwamba kila raheli mzee wangu, RIP mzee Kambi. Hayo ni maneno ambayo ameandika Madebe Lidai katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Lakini pia chanzo cha habari kimoja kimesema kwamba mzee Kambi kweli amefariki leo Aprili 27 mwaka 2026, na mtu anayefahamika kwa jina la Koleta. Huyu ni msemaji wa shirikisho la filamu nchini Tanzania, anaitwa Koleta Raymond. Yeye amezungumza maneno haya alipojiwa na Millard Ayo TV, na nukuu sasa: ni kama nusu saa hivi au dakika 40 zilizopita, na alikuwa ametokea Tabora kikazi, na alivyorejea tu akaelekea kwenye kazi sehemu nyingine, lakini akiwa katika kazi akazidiwa ghafla
wakamkimbiza hospitali, ndipo umauti ulipomkuta. Aidha, Koleta amesema kuwa chanzo chake ni ugonjwa wa presha uliokuwa ukimsumbua na pia alikuwa akisumbuliwa na sukari, ambapo pia ameeleza kuwa shirikisho linaendelea kufanya utaratibu wa kukutana ili kuanza kufanya utaratibu wa mazishi haraka iwezekanavyo mzee wetu huyu. Maana yake mzee wetu alikuwa na magonjwa mawili, alikuwa na presha lakini pia alikuwa na sukari. Hivyo ndio vitu ambavyo vimemuondoa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hii inaweza nikaitahadharisha kwa mtu yoyote yule. Kama katika familia yako kuna mtu anaumwa presha, anaumwa kisukari, mara nyingi watu hawa hawatakiwi kuuziwa. Inabidi wawe wana uhuru, kwa sababu mtu huyu anaweza kaondoka muda wote, yani asiumwe sana. Anaweza kawa yuko vizuri, unapiga naye tu story, lakini ghafla pressure ikapanda ama ghafla pressure ikashuka, kaondoka hapo hapo. Kwa hivyo watu wa namna hii wanahitajika uangalizi mkubwa sana kwa mtu yote ambaye ndugu yake ama wazazi wake wanao changamoto namna hii. Mzee Kambi alikuwa mzima tu, ametoka Tabora amefika Dar es Salaam akaunganisha kwenye kazi, lakini ghafla binivu jambo kama hili limemkuta, akafariki dunia. Hakika inasikitisha kweli kweli, na Koleta amethibitisha hilo. Mzee Kambi ni moja ya muigizaji mkongwe sana katika tasnia ya uigizaji hapa nchini Tanzania. Najua watu wengi mnamfahamu. Yani amecheza filamu enzi za kina Steven Kanumba anachipukia mpaka leo hii katika soko la filamu nchini Tanzania. Lipo katika vingamuzi vikubwa amecheza, lipo katika YouTube amecheza filamu za kwenye YouTube. Maana yake ni mkongwe hasa katika game hili. Waigizaji wengi sana wameumizwa na msiba huu mzito wa mzee wetu ambaye amelihudumia taifa kwa muda mrefu kweli kweli. Yani msiba huu unawagusa watu ni kama ule msiba wa Grace Mapunda. Watu wengi mnamfahamu yule mama Grace Mapunda, na mzee Kambi amecheza filamu nyingi sana kama mume na mke. Kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia Bongo Movie tangu miaka hiyo, wanafahamu ya kwamba mama Grace Mapunda pamoja na mzee Hashim Kambi wamecheza filamu nyingi sana kama mume na mke. Unaweza kusema kwamba mzee Kambi na yeye amemfuata rafiki yake Grace Mapunda ambaye alifariki mnamo mwaka jana. Mtazamaji wa Bongo Super Media, sasa wacha nisome baadhi ya comment za watu ambazo wameandika katika post ya kifo cha mzee wetu. Huyu kaandika hivi: mbona ghafla sana, lini tena? Lakini huyu mwingine kaandika kwamba leo ni siku ya kufa wasanii au anauliza. Huyu mwingine anasema leo mbona sielewi, mala spaki mala huyu nini shida. Mwingine anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine anasema leo ni siku ngumu mno kwa tasnia. Jamani. Mwingine anasema Bwana ametoa na Bwana ametua, jina lake lihimidiwe. Wengi sana wameumizwa na msiba huu mzito kweli kweli mzee wetu. Mtazamaji, na wewe unaweza ukatuma salamu zako za pole na za rambirambi hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.